Wajanda, oh lala, oh mama. Zubi, kumbuka huu ni kama mtihani kwetu, hivyo tupaswa kuwa makini na kujua kilichotuleta. Samahani sana mpenzi wangu, yeye alichotaka kukifanya pale ni mimi kuonekana dhaifu mbele yako. Zubi, wewe sio dhaifu na haitatokea hata siku moja wewe kuonekana dhaifu. Nachokijua mimi, wewe ni mtu imara, ila tu usikubali kuyumbishwa. Sawa, naomba tukapumzike na hali hii haitojitokeza tena. Twende na imani atakuwa anatusubiri. Unajua nini? Dito ni mkorofi sana. Ingelikuwa mimi ni Zubi, ningemwonyesha. Ziba, nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Ziba, sisi sabiti tutakiwa kuwa vumilivu. Kwa maana Lito na Zube wanatumia kukamilisha harakati zao za ndoa. Naamini na sisi baada ya hili tutakuwa na watu wazuri sana. Ni kweli, ila tuwe makini. Maana Lito simuelewi. Usijali mdogo wangu. Ngoja mimi nipumzie kidogo ili tujue tunafanyaje baadaye. Masisa kipenzi changu, kumwoa mwanamke bikira ni nzuri sana, lakini inatunyima uhuru. Hebu angalia sasa, raha kama hizi ningezipatia wapi? Usijisifu sana, najua tumekosea kwa mara nyingine, na hii itakuwa ni hatari kwetu. Hakuna hatari yote itakayotokea. Naijua vizuri mitego ya msituni, kuanzia jani hadi wadudu watatu. Upo na mwindaji. Nakupenda sana, naomba unielewe, kwa sababu wote tunaipitia. Hivi unajua kwa nini tumechaguliwa sisi tunatarajia kufunga ndoa na tukapewa na walinzi wawili pia? Nia na mazumuni mtuliwaze. Naomba tuondoke, ila naomba usikule chini. Meisha. Nisamehe sana baba, najua nimekosea sana kumuoa mwanamke ambao uko wao tuna uadui nao. Mimi Kimwaga nililiona hilo tena muda mrefu sana, ila sikuliamini. Na isitoshe sisi tulitoa siri zetu nyingi sana mbele yake. Ina maana yeye ameshagundua kila kitu kinachotuhusu sisi. Sasa nisikilize, Kimwaga anasema sasa inabidi auawe, mkeo inabidi afe tena mara moja. Niko tayari na nyama yake naomba itumike katika usiku wa ngoma ya Tumaini. Safi sana kijana wangu, safi sana. Sasa umekuwa na wewe, kuanzia leo ndio utakuwa mlisi wangu, lakini pia wewe ndio utakuwa kiongozi wa mapinduzi. Asante baba. Hivyo sasa wadudu wanakaribia kufika, inabidi sisi tuandae jeshi kwa ajili ya kwenda kuvunja ukuta wa siri za kichawi tena mara moja. Sawa baba, niko tayari na pia naendelea kuomba msamaha juu yako. Naamini tutatoka kifungoni na wandani watafata sheria zetu kwenye ardhi yao. Safi sana kijana wangu, safi. Wewe sasa umekuwa, sina shaka na wewe juu ya hilo. Sawa baba. Inabidi ufanye haya maamuzi haraka. Naomba ukakipasue kibuyu pale ulipomchukua mtoto ili niweze kuwa huru. Ukifanikisha nitaweza kuwa huru. Pia tutaweza kuzuia mashambulizi ya wadudu wanaokwenda kuharibu mazao na visima vya maji kwenye ukoo wetu.
Damu mwagika. Msamehe, sijakusudia. Hata Zube nikimbiza na panga, alipotaka kunishambulia nikashtuka na kutenda umemwagika. Koba, huna makosa. Mwenye makosa ni huyu. Unawezaje kumshambulia mzio na panga kwenye njozi? Masisa, tuondoke. Lito, hebu acha ubinafsi basi. Inatakiwa tutafute njia kuweza kulitatua hili, na si hivyo. Alafu pili, Zubi anahusikaje katika hili wakati sote tumesikia amesema ni njozi? Hakuna njia hapa, kila mmoja ajipambanie. Naomba mnisikilize, mnatakiwa kunifata mimi, na naomba muwe makini sana. Yeyote yule atakayepuuza shauri yake msiogope, tunatakiwa kufika kilimani. Lito, naomba tumsikize Zubi. Haitaki Nifateni. Masisa, kipenzi changu, mwindaji asili yake misitu. Kama mtu atabaki na mkulima, shauri yake. Tuondoke. Zubi, tunafanyaje sasa kaka, na hali ishakuwa ngumu? Tumfuate Lito kwa sababu yeye ndo amezoea msitu. Wakando. Baba, nasikia harufu ya damu, na hii ni ishara tosha ya ukombozi. Sikiliza nikwambie, kuna mwenzetu mmoja yuko katika msafara uliofeli. Sasa basi, inabidi uandae jeshi mara moja kwa ajili ya kushambulia. Hakuna tena kusubiri chochote. Sawa? Sawa baba, asante kwa kuendelea kuniamini. Mwindaji asili yake ni damu, acha nikanywe damu. Usiwe na haraka, subiri kwanza, wale tutawamaliza taratibu. Usiwe na haraka juu ya hilo. Inabidi kwanza tuumalize usiku wa matumaini, baada ya kuinywa damu ya binti wa ukoo wa ndani, kabla hawajaja kutuomba msaada, baada ya wadudu kushambulia mazao yao. Asante sana baba. Usiwe na haraka. Naomba mnisamehe. Mimi ndo tatizo na sababu haya yote. Haikuwa dhamira yangu. Naomba tumfuate Lito. Yeye ni mzoefu wa msitu. Labda tuweze kupata njia kurudi nyumbani. Ni lazima tufike kilimani. Hivyo basi, naomba mnifuate mimi.
Lito. Wewe vipi, mbona unapiga kelele? Lito, nahitaji msaada wako. Mimi naogopa. Wewe ni shujaa kuliko Zubi. Sawa, nifuate. Subiri. Usije ukakanyaga hilo jani. Ni hatari, unaweza ukapotea. Pita huko. Ndio. Zubi. Subirieni kwanza. Kwani tunaenda wapi? Safi. Twende, sio mbali tunafika. Halafu kuna sehemu kidogo tutapumzika. Zubi, je, jini kuna amani kweli? Koba, acha unyonge basi. Tutapata njia na tutafika. Nishasema hakuna kurudi nyuma. Tumeelewana? Okay, tuondoke. Mungu wangu, hapa ni wapi? Nimepotea njia au? Mbona sielewi? Nimeshapotea jamani. Mbona wakati ule nilipata njia ya kuingia na nikaipata njia ya kutokea? Nimelala porini. Mungu wangu, nifanyeje sasa? Pumzikeni kidogo. Koba, usiwe na hofu. Nina imani kabisa tutaipata njia, lakini haturudi nyuma. Tunaelekea kilimani. Ni sawa ndugu zangu, tunaelekea kilimani. Lakini huko kilimani kitu pekee ambacho kinahitajika kule ni damu. Na damu imemwagika kule. Ina maana sisi ndo tutatumika kama kafara ili tuweze kuukomboa ukoo wetu. Ndiyo. Hatuwezi kupambana zaidi ya kujitoa kafara ya damu ili kijiji kiwe katika amani. Ni kweli. Nami niko tayari pia pamoja na nyinyi. Damu yangu itumike kama kafara ili kijiji kipate amani. Basi sawa. Mimi naomba tupumzike kwa muda hapa. Afu baadaye tutajua ni kitu gani cha kufanya. Jamani, najisikia vibaya. Asisa, umemsikia kijana anavyolalamika kuwa anajisikia vibaya? Hebu mpe kidogo. Lito, unanipenda kweli? Kupenda ndo kitu gani wakati ukoo wenu umekutoeni kafara? Sasa mpe huyu kijana kabla hajafa ili naye afaidi kidogo. Wewe sio Lito. Hapana, wewe ni msaliti. Msaliti ni mama yako ambaye ana kisasi na mkubwa wa ndani kisa mapenzi. Pole sana. Mama yako aliamini nitakuoa baada ya ukoo wa kando kuchukua utawala na kusimika tamaduni zao. Jamani,
kujisaidia.